Double lima. What did you say, nigga? Double lima. Hey, Willy. Tunaweza kunywa chai na wewe asubuhi na hujaniambia umelaunch chama mpya bwana. Unajua my friend ni kujipanga. Kwanza nimeona party yenyewe iko na symbol ya Wilbur. Najua ukishinda tu hivi tutabibana na Wilbur mpaka State House. Kenye mimi nataka sasa ni ucheze kama wewe. Unieke ni kuwe party leader. Usicheke bwana, niko serious. Niko serious. Hapana, no. Ukataa tuungane. Mimi na profesa kitu kimoja, naunda chama moja. Sasa nyinyi mkubali tupange pamoja. Sasa unasemaje? Kubali tupange basi niunde chama yangu peke yangu. Uone. Hiyo unajipoteza. Yeah, I'm sorry, what? Hiyo unajipoteza. Wewe ndio unaweza kuendesha chama. Si ndio? Inaonekana uko show ndao kuninyorosha mbaya sana. Yo, double lima. What did you say, nigga? Double lima. Nilika ukijua chama yako na yetu. Saa nane mchana yako iko nyumbani. Haiwezekani. Kama saa nane ni mbali, saa mbili ya mchana asubuhi nyumbani. Ni ndoto ya mchana bwana. Yeah, tegea uone basi, tegea uone, uone. Lakini sasa ujue sisi tumechipanga. Aisha ibucha pia jamaa wetu vile mambo itakuwa. Bado tunasikusagusa warm up kidogo, tunarukaruka. Resi yenyewe inakuja. Franco, umesikia William launch chama mpya? Inaitwa UDF. Look at it. Ni party gani hiyo? Ni party gani hiyo? Hiyo ni party gani hiyo? Sasa mpaka hata nimeogopa. Nimeogopa sana. Unaogopa? Sasa naogopa sana. Nimeogopa contest against UDF 2022. Kama akili timamu ataona wewe ni mshenzi sana. Hata nilikuwa na kuenjoy. Tumeunda yetu na professor. Na hii ni moto ya kuotea mbali. Yes! Yes! Hebu acha profesa akuchapie jina ya chama yetu. Profesa, hebu mchapie jina ya chama yetu. Chama cha papa na mama. Shanzi sa! Is it from our village? God forbid! Chief General Commander. My friend. Rafiki yetu Iliana ni convince niingie chama yake ya UDA. Ate... Iliana nataka nikuwe ndani ya UDA. Ute huko. Sasa kama General Commander, maoni yako ni gani? Wezekani hiyo? No. Ah, kuna kitu kama hiyo. Hiyo wachana nayo hiyo. Hata mimi nilikuwa naona nifungue yangu ni wanyoroshe. Ujabu DM, ujabu jubiri. Wacha nicheke kwa sababu. Oya mani UK. Unajua chama yenyewe tunataka kunyoroshe nayo 2022. Miss Joy. Profesa, hebu mwambie jina ya chama. Cha papa na mama. Hiyo by saa 2 na dakika 1, ODM na Jubilee nyumbani. Let me tell you. We've been here before. I'm here to tell you right now. We don't care. Let us meet at the ballot. Okay. Naona tayari mmeanza kuingiza maji. Kama uamini, ngoja D-Day. Si ni namna hiyo? Inabamba ibambi. Imepamba sana hata weather pia imekuwa biema. For the audio, subscribe.